Madi. Na tukianza, tunarifio kwamba hofu imegubika kijiji cha Nyamakoroto kata ndogo ya Sungututa eneo bunge la Kitutu Masaba katika kaunti ya Nyamira baada ya mtu na mkewe kupatikana wameuawa ndani ya nyumba yao. Edward Morema mwenye umri wa miaka 63 ambaye ni mkazi wa Marekani pamoja na mkewe Grace Morema mwenye umri wa miaka 60 walipatikana Jumanne mchana wakiwa na majeraha ya visu mwilini na kichwani huku wakiwa wamefungwa mikono na miguu kwa nyaya. Naibu kamanda wa polisi wa Masaba Kaskazini Robert Ndambiri amethibitisha kisa hicho na kudokeza kwamba uchunguzi umeanzishwa huku wafanyikazi wawili wa boma hilo wakikamatwa. Bata Morema ndiye tulitangulia kumuona kwa garage mahali gari yake narara, ndiye alikuwa narara chini. Walitumia binding wires wakamufunga hapa kwa singo, wakamufunga sana, alafu mikono na binding wire, miguu na binding wire, akarara chini na deep cut kwa kichwa, na mwanzo walifungwa mikono. Inaonekana hao wauaji walikuja wakawateka nyara kwanza, wakawafunga mikono na baadaye wakafunga mdomo ndio wasipige duru na kuwakata.